Okay. Lakini hii nyumba hii, unajua nyumba yenyewe ile matayo ile kwa kwaka. Ukimgoja Bwana Islam, hata ndo Bwana Islam. Eh, Bwana Islam asifiwe. Asifiwe sana. Amen. Mimi nikuja hapa kwako na mazungumzo machache tu. Kwa nini geti pale maskadi ndugu zangu wakuja kaniambia mara au kukuja kwa tukia vurugu. Mbona sielewi kwani kumekuwa na nini? Mimi nimeambia hakuna kazi. Sipiani kazi.
Sasa bwana waende. Nani mkusudia kupata hii kazi? Ni Mungu, basi wasaidie kidogo. Tafadhali wasaidie kidogo. Sawa. Utawasaidia. Kesho. Ujeni ni wake kazi. Sawa. Sawa. Muona sasa. Watu ni hawa ama vipi? Bwana Islam, asante sana. Sawa. Sisi tumetoka mbali. Sisi ni timu moja ama vipi? Mungu ametusaidia, kama sio Mungu tungekuwa hapa. Si Mungu kwa sisi. No, you are for you. One of Mr. Machale.